Mamangu akaniambia kitu utafanya, ulete mtoto nyumbani, mwenyewe nitazika. Huyo rafiki yangu mama akaniambia unaona kitu tutafanya? Sisi twende mochari wadunge mtoto dawa. Sisi tuweke mtoto kwa bag. Mimi ndio nitakaa naye kwa dirisha. Tupeleke mtoto ushago aende azikwe. Tutatoa wapi hiyo pesa yote? Watu wakatutengenezea mtoto vizuri, wakaweka kwa bagi ya mgongo. Wakapatia msichana akalea. Wakaniambia na wewe ujikaushe. Tukatoka tukasafiri, utufikisha kwa boma. Mama akapokea mtoto, akamvalisha nguo za kumzika. Tukapata wametengeneza mpaka jeneza hapo. Tukazika huyo mtoto usiku kwetu. When Maureen was informed that her child had passed away, her heart broke. But the man, her husband, had abandoned them in the hospital. And so she wrapped up this baby and carried her in a public vehicle all the way to Western, undetected. She was determined to give this child a befitting burial. This is a story of a woman whose only mistake was to fall in love with the wrong man. Let's listen to her story. Welcome to the show, Maureen. Kwa majina naitwa Maureen Vihenda Mwaka. Kwetu ilikuwa Bungoma, tukahamia place inaitwa Soi Kitale. Ja. Okay. Na mko wangapi kwenu? Sisi tumezaliwa wawili. Mimi na mkubwa wangu. Maisha ilikuwa aje? Mlilelewa aje? Nimepitia maisha magumu. Sijawahi jua kama kuna maisha mzuri hii Kenya. Kwa sababu mimi nilizaliwa na wazazi wangu, wamenilea kwa maisha ya shida. Baba yangu wakati alikuwa hai duniani, aliweza kunisomesha, lakini si kumaliza masomo kwa sababu alifika mahali akaanza kugonjeka. Hapo ndio mahali masomo iliishia, lakini mkubwa wangu yeye alisoma akamaliza. So wakati baba alianza kugonjeka, pesa zikaisha, tukaingilia mpaka shamba, tukauza shamba nyumbani karibu yote. Tumebakisha tu mahali nyumba peke yake tumejenga. So sasa masomo ikawa ni shida, sasa siwezi endelea masomo. Mimi nikatoka nyumbani, kuna msichana tulikuwa tunasoma na yeye high school. Akaniambia yeye anafanya kazi hapa Umoja, akaniambia amenitafutia kazi ya nyumba hapa Umoja. Nikuje nifanye kazi ya nyumba. Mimi nikakuja nikaanza kazi ya nyumba, ni yeye alinileta. Na mama pia akaanza kugonjeka. So ilibidi tutoke, mimi nitafute dadangu naye alikuwa anajaribu vibarua huko tusaidie maisha ya mama. Mimi nikavumilia kwa hiyo nyumba ya huyo mwanamke. Anaamka usiku ananiamsha na mguu nampea chakula. Saa zingine ananimwagia maji, anajifanya ilikuwa by accident. Mimi nikavumilia tu, lakini sasa kuna room yake pia moja hapo. Hiyo room nilikuwa napika chakula napeleka kwa hiyo room, na sikukuwa najua hata ni wakina nani wanakuja kukula kwa hiyo room. Mimi napeleka chakula, naenda tu kuchukua vyombo. So akaniambia kwa hiyo nyumba nisikule nyama. Wakipika nyama nisikule, na pia juice nisikunywe. So mimi sikujua sababu ni gani. Sasa nilikuwa napika nyama, naweka kwa meza, napanga timetable meza vizuri. Alafu mimi natoka naendelea na kazi yangu. Ikifika masaa naenda nasongesha vyombo. Sasa kwa hiyo nyumba ungejaribu hata kumuuliza ni wakina nani wanakula hii chakula na wanakuja saa ngapi. Sasa mimi wakati nilielezea huyo soja wapo kwa gate, akaniambia huyu mama sisi tunaonanga kama sio mama mzuri. Huyu mama ni kama anakuanga na mashetani kwa hiyo nyumba yake, kwa sababu hata aongeangi na watu. So mimi nikashindwa nitafanya aje. Nikarudi kwa huyo rafiki yangu hapa Kibira, yeye anaishi Kibira. Tukaishi na yeye. Ikabidi nitoke niende tena kutafuta kazi juu sasa singekaa hivyo. Sasa tulikuwa tunatoka tunaenda kutafuta kazi hata kama ni ya Kilina huko Lang'ata, tunarudi Kibira. So katika hiyo hali ndio nilikuja nikakutana na mwanaume. Kwanza walikuwa kwa jam, mimi nilikuwa kwa barabara ya Kenyatta nateremka. Alikuwa kwa jam anaendesha gari na amebeba wanaume wenzake karibu 7 kwa hiyo gari. Sasa akasimamisha gari akaniambia naweza kukupea lift. Nikamwambia mimi hata nimefika, naenda tu hapa Timol, nimefika. Akaniambia hata hapo Timol tutakufikisha. Na hiyo siku jamu ilikuwa imeshika na mvua pia ilikuwa imekuja. Mimi nikaingia kwa gari. Akanipatia lift, tukafika Timol. Akaniambia mimi naitwa fulani, sijawahi oa na nilikuwa natafuta tu bibi. Walikuwa na rafiki yake mwingine, rafiki yake kwanza ndiye alikuwa ananitaka. Lakini akamfukuza mpaka kwa gari yake, akamwambia toka. Utataka aje msichana na mimi ndio nimebeba kwa gari yangu. Huyo rafiki yake akashuka.
So tuka exchange manamba hapo. Tukapanga siku, tulikuwa tumepanga ilikuwa siku ya Saturday. Mimi nikarudi nikaenda nikaelezea msichana, nikamwambia nimepatana na mtu ameniambia kama tunaweza oana, hajawahi oa, lakini vile naona ni mtu muungwana, tunaweza endelea na yeye maisha. Huyo msichana akaniambia kama huyo mtu mmeelewana na yeye na mtaoana haina shida. Mimi katika ile hali nilikuwa napitia kwa hiyo nyumba, huyo msichana tulikuwa tunalala hata saa zingine hata siku inaisha hata tujaweka kitu kwa mdomo. Huyo msichana akaniambia kama huyo mtu akoshua anataka kukuoa, wewe unaona maisha tunapitia, itabidi mimi juu mimi niko na wazazi wangu wako live, mimi naweza rudi kwetu. Kwa ilikuwa Mumias. Akaniambia mimi narudi kwetu, nataka niende niongee na mama yangu, ameniambia niende auze ng'ombe, anataka kuniorganizea niende Saudi Arabia. Kwa hivyo mimi naweza enda nyumbani na wewe kama huyu mtu ako serious uende uishi na yeye. Nikamwambia acha nimuite hapa Jumamosi moja umuone. Kweli nilimuita, akakuja huyu msichana akamuona, tukaongea. Huyo mtu akasema yeye hajawahi oa, hata alikuwa anatafuta bibi wa kuoa. Sasa nikaenda huyo mtu tukaanza kuishi kama stay. Mlianza kuishi na after kujuana for how long? Tulikuwa tumejuana na yeye 2016. Yeah. Okay. Na mkaanza kuishi pamoja. Sasa tukaanza kuishi 2017 sasa. 2017 ndio tulianza kuishi na yeye. Tukaishi mwaka kwanza tukaishi tu vizuri bila shida yoyote. Hata nikazaa mtoto mkubwa firstborn. Tukakaa, maisha ilikuwa tu mzuri, haikuwa ya shida. Sikuwa naona hata mtu wote kwa hiyo nyumba. Mwaka ikaisha. Mwaka kuisha ndio sasa nikashindwa. Tukienda nyumbani kutembea, yeye by the way alienda kufanya introduction kwa mama yangu. Na mama yangu kwa sababu alikuwa anataka usaidizi, pia alikuwa na maumivu, hana mtu wa kumpeleka hospitali, akakubali. Kweli alikuwa anasaidia mama yangu, anampeleka hospitali, mama anarudi kwa boma. Mama yangu akaniambia nimeona sio mtu mbaya, lakini kitu inanipea wasiwasi, kwa nini hataki uende kwao? Kila mkikuja, yeye anakuja hapa kwetu lakini kwao hataki uende. Sasa siku moja tukasafiri, mama yangu akaniambia itabidi uchunguze, uhakikishe umefika kwa boma yao. Tukatoka tukaenda kwao lakini hakupenda. Kufika kwao tulifika kitu kama saa 9 za usiku ikielekea asubuhi. Yeye akashuka kwa gari na rafiki yake. Akaniambia wewe kaa hapo kwa gari kwanza, wacha niingie hivi nitakuja kukutoa tu hapa kwa gari. Akashuka akaenda kuzunguka, boma yao ni kubwa. Akazunguka, mimi nimekaa tu kwa gari. Sasa wakati ilifika saa 1 ndio mama yake aliamka asubuhi kuangalia, akasema kwani huyu alikuja saa ngapi? Sasa ulilala kwa gari? Mimi nilala kwa gari mpaka asubuhi nimekaa tu. Mama yake akakuja akasema, "Na, kwani kuna mtu kwa hii gari?" Nikamwambia, niko hapa." Mama yake akanifungulia. Akaniambia, "Shuka, karibu kwa nyumba. Utalala aje kwa gari na si mungenibishia mlango hata niingie." Na yeye ameniacha kwa gari, ameenda kwa nyumba yake kulala. Mimi nikakaa tu kwa mama yake. Mama yake akaamka juu ilikuwa mapema, akanipika chai, akaanza kuniuliza story, "Unaitwa nani?" Nikamuelezea kwenyu ni wapi, nikamwambia. Mimi nikakaa nikakunywa chai. Ile hali sasa tunakunywa chai na mama yake tunapiga story, ndio niliona akaamuka. Yeye mwenyewe akakuja sasa. Sasa anakuja kunifungulia nitoke kwa gari. Akapata nimekaa, mama yake akaanza kumgombanisha, "Utakuja aje na mgeni? Umwache kwa gari na we umeenda kulala." Akaambia mama yake, "Wacha kunisumbua. Juu huyo ni mtoto kijana mwenye mama yake, mama amemwekea mkono hivi. Anamsikia kila kitu." So mama yake akamwambia, "Huyu ni nani?" Akaambia mama yake, "Hiyo maswali ni mingi, usiniulize." Mama yake akanyamaza. Amekaa tu hivi, ananiambia, "Saizi ni asubuhi, sasa sumesha kunywa chai, naona wamekupea chai. Wewe uko na kierere, sasa nani alikutoa kwa gari umekuja mpaka kukaa hapa kwa hii nyumba? Uko na mipango gani?" Nikamwambia, "Kwani haikuwa nikuje basi sungeacha nilale kwa barabara?" Kidogo tunabishana na yeye, mwanamke akakuja mnono. Akakuja akaniambia, "Habari yako?" Nikamwambia, "Mzuri." Akaniambia, "Unaitwa nani?" Nikamuelezea majina zangu. Yeye pia akaniambia zake. Akaniambia mimi ndio bibi wa huyu fulani. Mimi nikamwambia, mimi hajawahi niambia kama ako na bibi. Bado mwanamke ananielezea, akaingia. Mwanamke akamuuliza, "Huyu ni nani?" Akamwambia, "Huyu si ni bibi ya huyo driver wangu tumekuja na yeye. Huyu ni bibi ya? Huyu ni bibi yake." Akaniambia, "Si tulikuwa na wa drop, hata hebu tuende. Hebu ingia kwa gari tuniwapeleke
nirudi nipumzike, hata mimi nimesafiri, nimeendesha gari usiku, nimechoka. Hapo sasa ndio nikaanza kudoubt. Kweli si kubishana. Nikasimama nikato. Huyo mwanamke akasema, akailisha huyo rafiki yake akamwambia, kwani ulioa? Ulitoa wapi mwanamke mzuri hivi? Huyo rafiki yake akakubali tu akasema, huyu ni wangu. Juu ni kitu walikuwa wameitana wamepanga na huyo rafiki yake. Hata nataka kumpeleka nyumbani mama yangu amuone. Si tukatoka. Tukakuja wakanidrop nikarudi nyumbani kwetu. Nikaenda nikaelezea mama yangu. Na ujue sasa nilikuwa na ujauzito. Mama yangu akaniambia sasa utafanya aje? Sasa ni mtoto wa pili. Nikamwambia mimi kitu nitafanya, mimi nitatoa. Akaniambia usitoe. Wewe hata kama nikuzaa, hata kama ni shida Mungu wako, wewe zaa tu. Nikavumilia tu. Nikakaa kwetu wiki kaisha. Akakuja akaniambia tuende turudi Nairobi. Tunarudi na yeye Nairobi. Kufika kwa mlango tulifika usiku saa 9. Anafinya kengele. Nikamuuliza unafinyia nani kengele? Akaniambia, wewe usinyamaze. Ni nini inakusumbuanga? Hii ni nyumba mmekuwa mkiishi? Tulikuwa tunaishi, hata tukatoka vizuri, tukapack vitu tukienda ushago kutembea. Nikaacha nyumba vizuri nimefunga. Mwanamke akakuja akafungua mlango amejifunga tawe. Mweupe. Akakuja akaniambia. Kwanza wakati nilimwangalia, huyo mwanamke akashtuka. Tukaingia. Huyo mwanaume akaingia akimsukuma huko. Tukaingia kwa nyumba tukakaa. Mwanamke akamwambia wewe ni nani? Akamuuliza acha maswali ya ujinga. Huwezi pika hata chai. Ndiye aliingia jikoni akapika cha. Sasa mimi singekunywa hiyo chai. Mwanamke akamuinsist niambie huyu ni nani. Akasema uko na mdomo, mnaweza communicate. Yako na mdomo, uko na mdomo, hakuna bubu hapa ndani. Mnaweza ongea na unanipigia kelele nataka kupumzika. Mwanamke akaniambia, mimi naitwa fulani na wewe unaitwa nani? Nikamwambia, akaniambia sasa mimi ndio bibi ya huyu. Nikashindwa. Sasa namba 2. Bibi anauliza ule kwa Kiluya. Sasa hii ni gani tena? Tena umeongeza mwingine tena. Unataka tujaane hapa ndani. So bibi hakujua mimi ni Mluya. Na alijua ule wa kwanza. Wakati aliuliza tu hiyo swali. Alipigwa kofi moja mpaka akaingia. Meza ilikuwa ya glasi. Kaanguka kwa hiyo meza ikapasuka yote. Nikatolewa sasa mahali nilikuwa nalala nikapelekwa kwa room ndogo. Sasa yeye na huyo bibi wakaingia kwa hiyo room nyingine sasa. Tukalala tu. Kufikia asubuhi ndo bibi aliamka, alikuwa anafanya kazi ya saluni huko Kibera. Akaamka akajitayarisha yeye akaenda. Sasa mimi nimeamka nimekaa nashindwa. Sasa mimi sijawahi ishi na mwanamke mwenzangu tena nyumba moja. Hii maisha itakuwa gani sasa? Sasa najiuliza maswali. Sikulala hata. Huyo mwanamke akatoka akaenda kazi. Karudi saa 10. Mwanaume akaamuka akaniambia nimpikie chai. Nikapika tu chai. Ukijaribu kumuuliza swali, anawaka kwa nyumba hata anaweza kukunyonga. Hata nikikuwa na wanawake 10 wako na nini? Nikamwambia mimi uliniambia hujawahi hiyo. Akaniambia so tufanye nini? Nikufe kwa sababu nilikudanganya sijawahi hiyo na umepata nimeoa. Tufanye aje? Nini ilifanya uendelee kukaa? Nilikuwa nalala kwa hiyo nyumba. Nalia usiku yote. Mwanamke akaniambia acha nikwambie Maureen. Wewe unajisumbua na hizi hasira zako ndogo. Na bado wengine wajakuja uwaone na wajafanywa vituko mbele yako. Sasa kama ni mimi na unafili vile unafili hivyo, sasa si utapasuka tu. Nikafikiria ni jokes. Huyo mwanamke akanikalisha akaniambia mimi by the way sijawahi zaa. Nilikuwa nataka tu mtu akuzalie mwanaume. Lakini hata kwenda kwa ukweli, huyu si mtu akuzalia. Utazaa tu kwa sababu kuzaa iko. Huyu si mtu hata anatake care na watoto. Akaanza kunitajia wale wanawake amezalisha nje. Amezalisha mwanamke mwingine mtoto, amezalisha pia mwingine. Akaniuliza, "Na amekupeleka kwao?" Nikamwambia hata nimeenda kwao nimepata bibi na watoto 3. Akaniambia karibu mahali penye hujawahi karibia. Kwa life mpya yenye hujawahi ona. Kwa hivyo alikuwa anajua huyu wa kwanza. Yeye alikuwa anajua huyu wa kwanza. Juu nasikia walikuwa wanaishi ingi wote Kibira ndio huyu aende ushago. Mwanaume akarudi. Kurudi nikamwambia, mimi nataka tu tuongee na kwa uzuri. Atuongei kwa ubaya. Mimi hii maisha naishi kwa hii nyumba, mimi sioni kama nitaendelea. Sijawahi ishi na wanawake wawili kwa nyumba. Akaniuliza surudi kwenyu huko mali nyumba inaanguka. Muna shamba, mpaka akaambia mwanamke, "Unasikia? Kwao wameuza shamba yote. Hata saa hii akakufa, sijui atazikwa kwa barabara. Wazazi wameuza shamba, makaburi zimejaa kwao. Sasa hata atazikwa wapi?" Ananiringia hapa, "Umeleta mtu kwa nyumba, akifungua friji iko hapo, chakula iko hapa akule. Badala mtu akula anataka kungangana na maisha yako na wanawake wenye uko na. Kwani yeye ni special?" Mwanamke akaniambia, "Maureen,
Kwa hiyo nyumba itabidi ukubali tu kuishi vile tuko. Kwa sababu ukijifanya vile uko hivyo, wewe ndio utaumia. Juu nishaambiwa hata hapa Nairobi una hata mkoa hata mmoja. Mimi nikamwambia sasa nifanye nini? Ati hivi tunajifanya kujikasirisha, utakasirika sana. Wewe utajipea hata attack wewe mwenyewe. We, tunaongea hivyo. Mimi na yeye tumekaa tu tumeongea ni saa moja tukiona TV. Tunasikia kengele na ring. Yeye akaenda kufungua. Mwanaume amekuja na mwanamke mwingine amebeba bag na ako na mimba. Huyo mwanamke akasema mimi sina pa kuishi na nimekuja na mimba ni ya huyu. Kwa hivyo nimeleta mimba nataka mtoto azaliwe kwao. Huyo msichana akaniambia, "Sasa umeona? Na ulikuwa unakasirika. Sasa saa hizi ndio utafura kabisa upasuke." Huyo mwanamke akaingia akasema hapa ndio tutakaa. Hapa ndio mtoto atakaa, hapa ndio kwa kina mtoto. Sasa kuishi kwa hiyo nyumba, chakula ni kujipanga. Ukumbuke mimi sina kazi. Au wako na huyu ako na hoteli, mama yake ako na hoteli hapo Kibira. Huyu mwingine ako na salon. Mimi ni nijipanga. Nilikuwa nakaa hata saa zingine hata sijui hata chai ya maziwa sikuwa najua inafanananga aje kwa hiyo nyumba. Kwa hiyo nyumba ufai utoke uende utafute kibarua. Ukienda kufulia hata mtu anasema ulikuwa umeenda kwa wanaume. Anakuja mpaka kwa huyo mtu anakupiga mbele ya huyo mtu akikurudisha na ajali hata uko na mimba. Mimi nikakuja nikakaa. Huyo tukakaa wawili. Mwingine tena akaletwa. Huyo akasema mimi watoto wangu ni wakubwa, nyinyi wenye bado mtazaa sana. Mimi wangu ni wakubwa. Mwanaume akaniambia, "Umeona? Sasa na bado hujao? Karibu kwa dunia uone mengi. Wewe unakaa tu huko mashambani huko ushago, hujawahi jua kama watu wanaishingi Nairobi kuna kwaangaje. Mimi niko na pesa, niko na magari, niko na shamba. Nyinyi mko na nini kwenyu?" Sasa tukaishi wanawake wangapi? 3. Mimi nikiwa 4 na ule mwingine ako nyumbani. Sasa sarakasi ikaanza kwa hiyo nyumba sasa. Wanawake wanatoka, wakirudi, watoe manguo hapo, wapigiwe simu aende wabebe bwana chini wamlete. Watoe manguo kwa hiyo nyumba inakuwa kama Afro Cinema ile sijawahi iona, wanafanya vituko nikiona wakicheka. Nikasema hii ni maisha gani? Sasa wakati ilifika wakati wa kujifungua mtoto, nikaenda Kenyatta. Kufika Kenyatta mwanaume alisikia tu naumwa nimeenda kuzaa. Hivyo ndiye alifunga virago, akazima simu, akaenda kwa bibi mkubwa ushago. Hao wengine wakasema sisi tuna uwezo. Kama mwenye kukupea mimba ameenda sisi ni nani? Kweli nikaenda, nikakaa Kenyatta. Kuna tu mama rafiki yangu tulikuwa tunakaa naye kwa ploti, tulikuwa tumeelewana na yeye hapo. Yeye ndiye alinipeleka. Sasa akakuwa ni kama yeye ndio dada yangu. Huyo mama akakuja, akapata nimewekwa kwa kitanda, kweli nikajifungua. Nilichelewa kujifungua huyo mtoto, akachelewa kwa tumbo. Nikaekewa hiyo dawa ya kuweka mtu uchungu azara. Kwenda kuzaa nilizalishwa na student. Kufika daktari mkubwa alifika tu kwangu hivi. Akaona nimeisha nguvu, nimeenda kabisa. Huyo daktari akamwambia aende theater mara moja. Afai kukua hapa. Mimi kitu nilisikia tu ni nguo yenye nilikuwa nimevaa iliraruliwa. Nikafungwa ingine hapo, nikapelekwa theater. Kupelekwa kwa hiyo mashini kitu nilisikia tu akisema ni 3 minutes left. Hivyo ndio peke yake ndio nilisikia. Na nikasikia uchungu kila mahali. Nikaamka kesho yake saa 12 asubuhi. Nikajipata niko kwa room peke yangu. Wakati niliinua kichwa hivi nikapata nimewekewa mpaka mapipe nimeshikilia hivi za hizi mwili si yangu. Huyo nasi akaamuka hapa akakuja akaniambia, "Usiinuke." Nikaanza kusema, "Asante Mungu. Asante Mungu umeniokoa. Asante sitarudi kukukosea tena." Sasa anaomba mwenyewe hapo. Kaniambia mtoto ndio ule lakini huwezi enda kumuona kwa sababu pia na yeye ako nasari, ako na yellow. Jaundice. Nikaenda akanipeleka kwa kitanda. Akaniambia, "Hebu nipe namba huyo msichana alikuleta hapa." Akapigia msichana akamwambia, "Unaweza pika chai ulete?" Msichana akasema, "Yeye nitaleta." Akaniletea chai nikiwa hapo. Sasa hiyo napigia mtu simu, ni mteja. Simu zake zote alizima. Mtu mwenye ananipigia ni ule mwanamke wake sasa. Ule wa kwanza. Huyu mwenye azai. Okay. Wa kwanza hata ajui kitu. Sasa huyu mwenye azai ananiuliza, "Kwani umefikia wapi?" Sasa madaktari wakaniambia usishike hiyo simu tena. Simi nikakaa Kenyatta. Sasa mama yangu, sister yangu na hawezi kuja, anashughulika na mama nyumbani, pia mama amezidi. Sasa mimi niko ward. Nilikaa Kenyatta wakati wa nini yote. Ni karibu mwezi nikiwa tu Kenyatta. Mwanaume hapatikani. Sasa
Akakuja. Ukuja akani discharge tu. Nikatoka nikarudi kwa nyumba. Wakamwandikia madawa hapo, akamwambia hizi dawa uende ununue. Tukarudi kwa nyumba, ambeba mtoto. Kufika akasema, akaenda chemist akauliza hizi dawa ni pesa ngapi? Wakamwambia dawa moja inatoka 3500. Akasema niende quest dawa yangu kwa sababu ya mwanamke. Kwani ni nanunua ni gold. Wanawake niko nao wengi. Imagine yako kununua hiyo dawa. Mimi tukakaa kwa nyumba. Tulikaa wiki ya kwanza. Nikamwambia vile nasikia sisikii vizuri. Akaniambia na kama usikii vizuri, usifungue masikio usikie vizuri. Wiki ya kwanza ikaisha, ya pili, kufikia ya tatu. Nikazidiwa. Ananiambia, "Toka enda ununue mboga huko chini." Alikuwa anaishi 4th floor. Ukuje unipikie ugali. Sasa nikienda sioni, nashikilia machuma, sina hata nguvu. Nikanyamaza tu, nikarudi kwa nyumba. Hata kupanda stairs ni shida. Nikapata amekaa. Akaniambia, "Haupiki, kwani hii nyumba hutapika? Wewe unatanguza huyu mtoto wako, unajifanya ni kama ni gold. Kwani ulizaa malaika? Wewe unajua mimi niko na watoto ngapi huko nje? Hii ni kitu gani unaniambia hapa ati mtoto wako hapo hawezi pika?" Nikamwambia, "Umejua hali yenye niko ndani sio mzuri." Akaniambia, "Utaniletea bwana, peleka ujinga huko. Hata naweza enda nyumbani, sitaki hiyo ujinga yako." Hivyo kweli akachukua, akaenda. Akasafiri, zilikuwa saa 7 mchana. Akaenda nyumbani. Akaniwacha hapo. Na hao wanawake sasa. Hao wanawake wakarudi jioni. Wakapata nimezidiwa, akaniambia, "Ai, kwani bwana wako alikuacha ukiwa hivi?" Nikamwambia, "Mimi hata sioni, hata sisiki." Akaniambia, "Shauri yako, utakufia hapa." Huyu mwingine akachukua simu akampigia, akamwambia, "Huyu mwenye umeacha kwa nyumba ni mgonjwa sana." Akaambia mwanamke, "Wewe si bora wewe ni mzima? Uko na shida gani na watu wenye wanagonjeka? Si waache wagonjeka hata wakikufa, kwani ni hao kwanza kukufa?" Imagine hao wanawake waliamka asubuhi wakaoga wakavaa, na niko na mtoto mdogo. Wakatoka wakaenda shughuli zao. Sasa kufikia saa 7, kuna wamama tulikuwa tunashiriki nao. Wakasema, "Ai, tumekaa bila kwenda kuona Maureen. Wacha tuende tumtembelee." Yaani ni Mungu tu. Mimi mali nasemanga tu ni mali niko saa hii ni Mungu tu. Juu hata ndio mwenye ananilinda mpaka saa hizi. Hao mama walikuja. Wakanibeba wakanipeleka hospitali. Wakanipeleka Mbagathi. Kufika Mbagathi hao madaktari wakasema hatuwezi guza huyo. Huyo ni maiti, sisi tuguzi. Wakatufinyia ambulance. Sasa tuna hata shilingi. Hao mama wako tu wanasema watachanga tu. Mbagathi ndio waliita ambulance kutoka Kenyatta. Nikarudishwa Kenyatta. Kufika Kenyatta nikawekwa kwa ward. Nilifika Kenyatta sasa saa 7 za usiku ndio madaktari walianza kunishughulikia. Hao mama wako hapo. Wakaambia wamama huyu mtoto msimuache hapa. Wakamuuliza madaktari tutampeleka wapi na saa hii ni usiku na ni mdogo. Huyo daktari akaenda kwa room akaleta nani. Akamwambia enda mkoroge mpatie mtoto. Huyu mama akitoka hapa kesho hatafika kwa nyumba. Huyu anaenda, huyu anafaa ingia ICU. Huyu si mtu wa kurudi. Sasa hii sioni. Wameshaniwekea mpaka mapipe ya machakula huku kwa mapua. Hao mama walienda na mtoto. Wakanisa na siwajui. Wakaenda na mtoto kukaa na yeye. Mimi nikashughulikiwa hiyo usiku, nikawekwa kwa machine. Mimi hata sikuwa najielewa. Wameniwekea vitu zenye napumua nazo huku, wamefix za chakula huku. Sasa nikakaa huko. Wakaambia hao mama msilete mtoto hapa kwa ward, atakuja kupata magonjwa tofauti. Acha tu aenda akunywe nani kabisa juu ameanza nani, akunywe nani. Mimi nikaekwa ward hao akaenda na mtoto. Sasa walikuwa anakuja kuniona mara moja. Sasa ikafika ni bill kulipa Kenyatta sasa. Kwanza wakati alipigiwa simu mara ya kwanza akakata simu na akazima. Nikapeana simu ya mama yake. Mama yake akapigiwa, akaelezea unajua fulani na fulani, akasema namjua. Alijifungua na unaelewa story vile inaendelea, akasema kijana yako ako wapi? Ati tuko na yeye hapa nyumbani. Hebu mpatie simu. Upewa simu akasema, huyo acha apone afanye kazi kwa hospitali. Simu na kuanga na kuosha vyombo na kufua huko. Muadmit afanye kazi huko mwezi mwingine moja, atoke. Mimi sina pesa ya kumtoa. Mimi nikanyamaza tu. Ikabidi kuna mama hapa alikuja tu akaniuliza. Sisi ikabidi tu nikae kwa hospitali. Juu sasa hata hao watatoa pesa watu. Kanisa hiyo pesa watu walikuwa wanataka karibu 80,000. Sasa mama yangu akakuwa serious. Akapigia mama yake akamwambia mimi nakuletea na kupeleka ndani. Mwezi fanyia mtoto wangu unyama hivyo. Sasa hii mtoto hata mjui ako na wakina nani, msichana wangu ako kwa hospitali. Na mnanionyesha madharau. Sasa mama yake vile alisikia anapelekwa kufungwa, ndiye alipigia social worker Kenyatta sasa. Ndio social worker akatumiwa pesa kwa paybill
ndio nikadischargiwa usiku sasa. Kutolewa usiku, nikaenda tu, sina pa kwenda. Nikarudi tena kwa hiyo nyumba. Juu nitaenda wapi? Siwezi enda kwa mama wa kanisa. Juu kwanza huwezi enda kwa mtu kama haja kukaribisha. Yeah. Si ndio wakakuja kesho yake wakaniletea mtoto. Mama wako hapo wakafurahia. Wakasema huyu mwanaume utakufa tu kama anakuangalia. Wewe kama ulikubali kuishi na yeye, utajua hujui. Sasa tukakaa, akakuja. Ukuja akaniambia, "Nataka tupeleke mtoto nyumbani." Nikijaribu kumuongelesha sasa ananiambia, "Si bora huku kufa, si ulipona. Tunataka tupeleke mtoto aende nyumbani, aende mama yangu amunyoe." Juu sisi desturi zetu za Waluya lazima mtoto kama ni wa mtu, mama mkwe amunyoe. Wewe mwenyewe huwezi mnyoa. Tukapeleka mtoto nyumbani. Kufika, huyo bibi sasa akaleta kichwa sasa. Akasema, akamuuliza, "Si ulisema huyu ni bibi ya ule driver wako?" Amegeuka aje amekuwa wako mpaka amezaa. Alafu huyo bibi wa nyumbani amezaa wasichana peke yake na huyu alikuwa kijana. Akasema, huyu mwanamke hawezi kanyaga hapa. Huyo nitamkatakata. Nitamkata mpaka na panga." Sasa tukaenda na sister yangu. Sister yangu akaniambia, "Acha tuende tukatwe tukiwa na wewe." Kufika kwa boma tukapata huyo mwanamke yako hapo. Kuingia akaita mama yake. Mama yake alikuwa ashajua tunapeleka mtoto anyolewe. Mama yake kuja akauliza mama yake, "Unajua hawa?" Mama yake akasema, "Si ninawajua. Huyu si ni bibi ya kijana wangu na niliambiwa mtoto anakuja ni mnyoe. Na hata mimi ndio nilituma pesa kwa hospitali kama Maureen ameadmit." Akaambia mama mkwe, "Wewe unajua kunyoa? Hakuna mtu unanyoa hapa." Mama mkwe akamwambia, "Hii ni boma yangu. Na kijana yangu ako na right. Hata akitaka kuoa mabibi 100. Sisi tuko na shamba ndio ile. Hapa ni kwake. Mimi nitanyoa mtoto na mtu mwenye anaona kijana yangu ni malaya. Geti iko wazi. Arudi mahali alitoka aende aishi mahali penye hakuna malaya. Na mwenye atakubali tabia zake, hata mimi nitakubali, tutakaa na yeye nitamkaribisha." Akanyoa mtoto. Unaona jana nyoa mtoto, kijana sasa alikuwa nyumbani. Wakati nilifika tu na mtoto hivi anyolewe. Nikamwambia tu stage nimefika. Akarudi Nairobi akarudi Nairobi na akazima simu. Nini ilikuwa inafanya kuchukia kiasi? Mimi si kuelewa ni nini. Mimi na sister yangu tukapeleka mtoto akanyolewa. Mama akatupea fare. Tukarudi kwetu. Kurudi tukakaa kwetu. Nikarudi hapa sasa Nairobi. Sasa ndio nikaendelea sasa kusikia maisha sasa ndio hiyo. Sasa ndio serikali ilianza. Huyo mwanamke sasa akaanza kwenda kwa waganga sasa. Anaenda kijua aje anaenda. Alikuwa anatoka asubuhi, akikuja anaanza kuongea na masimu. Zile ulisema sasa hiyo mimi najifanya sisikii. Saa zingine ametoka ameenda kwa balcony nyuma. Mimi nimezunguka nimeingia kwa bafu polepole. Nikaanza kusikia anasema, "Umejua sasa mimi vitu vile niliona akifanywa mwanaume hizo za madawa ndio zilinifanya na mimi pia nianze kuchungana na chakula yao si kukuwa nakula." Akamwambia, anaambia mtu, "Ulisema nikikuja tu niweke hiyo kitu kwa mlango, huyu mwanamke atatoka aende. Kwa nini hajaenda?" Na huyo naye akamuuliza, "Wewe ulikuwa unataka aje?" "Mimi nilikuwa nataka huyu mwanamke aende, hata bwana tumekubaliana na yeye jana, lakini mtoto haba. Huyu mwingine aende tu na yeye, lakini huyu mdogo abaki. Juu mdogo ndiye hajajua mengi sana." Huyu mtu anamwambia, "Wewe urudi kesho tuone vile tutafanya." Huyu mwanamke ni kama pia na yeye anaomba Mungu wa. Na huyo naye akasema, "Tutaona mahali huyo Mungu wake atamfikisha." Sasa siku moja mimi nimelala kwa room. Kwanza hiyo Sunday tuliamuka. Bwana akakuja akaniambia, "Maureen, wenyewe nimekukosea mambo mingi, lakini naomba tu unisamee. Sitarudia tena. Najua kweli wewe umezaliwa kwa familia maskini. Yote yenye nilipitia unisamee." Si mwanamke alikuwa anasikia. Mimi nikamwambia, "Mimi sina shida juu mimi sina pa kwenda. Nyumbani tuna maisha, hapa tuna makao pia. Sasa wacha tu ikue vile umesema. Nitakuheshimu, tutaishi tu vizuri kwa hii nyumba. Hata hawa wanawake nataka kila mtu niende nimchukulie nyumba yake watoke. Juu siwezi achana nao. Nilianzana nao kitambo ni vile siwezi nilitaka tu nikuwini. Sasa ningekuambia ukweli ungekuja. Lakini sasa vile umekuja lazima ujue ukweli." Mwanamke anasikia tu. Sasa wakati walienda kuingia kwa room yao huko wamelala. Mimi nimelala na mtoto nikasikia kitu ni kama imesukuma mlango na nilikuwa nimefunga mlango. Sikuwa nazima taa. Kuangalia nikaona kama kivuli ya mtu imeingia. Kushtuka kuamka hivi nikae. Niliona kuangalia kwa miguu mwanamke amesimama. Mwanamke, yani ukiangalia hivi mtu amesimama hapo, amevaa manguo nyekundu, ameniangalia na macho mbaya hivi. Ameshika kisu hivi, anakuja anasongea mtoto hivi. Nikaanza kuomba.
blood of Jesus. Nikakemea katika jina la Yesu, damu ya Yesu. Mimi kwa bedroom yangu ungekosa Biblia. Nikangangana. Na kitu fani na ngangana hivyo na mwanamke ati hawa kwa hiyo bedroom next na hakuna kitu walisikia. Wanawake wale watatu walikuwa wanalala bedroom moja. Walikuwa huko pamoja na bwana yao. Kwanza wanapiga mastori huko wanacheka. Na mimi niko huko na struggle na hiyo kitu. Nikakemea blood of Jesus. Nini. Kweli damu ya Yesu ilishuka. Hiyo kitu wakati nilisimama unaona hivi na macho. Si ati umelala unaota. Wakati nilishtuka tu hivi, hiyo kitu ikafungua mlango na ikaruka kwa balcony. Mimi nimekaa. Nikasema sasa ndafanya nini? Nikaenda, nikaita mwanaume. Hebu kuja kidogo. Akaniambia, wewe ulikataa na hiyo mwili yako. Unaniitia nini? Wewe kama uwezi ukikubali uache mtoto wako huko utoe manguo utujoin. Unaniitia nini? Wanawake wakacheka wakasema, alijifanya yeye ndio mdogo ati sisi ndio wakubwa hata jua ajui. Hakukuja. Sasa nikasema wacha nikuelezea. Mwanamke akakuja kaniambia, Maureen, ati ni vitu gani ulikuwa unasikia usiku? Nikamwelezea. Akacheka akaniambia, na wewe unakuanga muongo. Hizo vitu zote ulizisikia? Nikamwambia haki ni ukweli. Akaniambia sasa kwa hiyo story umeamua aje? Si wewe utoke tu uende utafute kazi ya kuishi ya nyumba, uniachie mtoto mimi nitakaa na mtoto. Huyu ni mwenye hana mtoto. Wewe mwenye hana mtoto. Atuwaende tu tafute kazi ya kuishi. Mimi nitakulelea mtoto vizuri. Akarudi akaniambia, mimi nilikuwa naona nitafute pesa nikupatie, unipatie huyu mtoto, wewe utoke kwa hiyo nyumba uende. Hata baba ameshakubali tukupatie nani? Tukupee pesa utoke uende. Kuuliza mwanaume, akaniambia hivyo ndio iko tu. Mimi siko ready kukaa na wewe. Wewe uende uniachie mtoto, uache mtoto, huyu atalea mtoto na atampatia kila kitu. Leo tutakulipa pesa uende. Nikasema sasa nitaachaje mtoto? Nikasema mimi mtoto wangu siwezi waacha. Nikavumilia. Mtoto ndio mpaka akatembea, akafikisha miaka ngapi? 3. Kufikisha 3. Sasa ndio mimi tena nikajipata niko na mimba. Nikamwambia unajua niko na mimba. Akaniambia mimi kitu nataka kwa hiyo nyumba ni watoto. Wacha tukae kidogo. Ikafika 6 months. Mwanaume akakuwa ile shetani ile yenyewe kabisa. Unajua sasa siku yenye alikuja anataka kurudia, nikamwambia sasa uwezi nifanyie vile ulinifanyia. Mimi unataka uniambie kama unitaki kwa hii nyumba, unitoe nitoke nie. Alinipiga, akanikanyaga kwa tumbo. Unajua nilimiskari. Mtoto alitoka kwa tumbo akiwa 6 months. Nilipatikania Mbagathi. Mtoto alikaa wiki 3 akakufa. Kukufa hata hakukanyaga huko. Kukufa. Sasa huyu mwingine nikaita huyu mama rafiki yangu akamchukua akakaa na yeye. Nikapigia mama yangu akaniambia sisi Waluya ujue tuwezi zika mtoto mahali pengine. Kidogo tunaongea na mama yangu ananipigia mama yangu nikamwambia kata nisikie kitu anasema. Wakati akaniambia fanya hivi, hebu uliza mochari wakitaka kuzika wenyewe mtoto wanazika na pesa ngapi? Alafu niambie nikutumie hizo pesa. Mimi niko ushago. Alikuwa ameshaenda nyumbani. Nikamwambia, nikauliza huyo mwenye alikuwa hapa akaniambia huku kuzika mtoto mwenye alikuwa mwezi wa wiki 3 atalipa shilingi 1500. Ndio tumzikie mtoto. Kumwambia akaniambia haina shida na kutumia 1500 wazike huyo mtoto na wewe utoke hapo uende nyumba na usijaribu kuambia mtu hiyo story. Ambia tu watu hiyo mimba ilitoka yenyewe na mtoto ameaga na hata iliisha hivyo. Kupigia mama yangu simu, mama yangu akasema haitakuwa iwezekana. Sisi Waluya na uko nao wengine, hiyo damu itakuja kukuuliza kwa nini ulinitupa. Mimi ndio huyo. Mama yangu akaniambia kitu utafanya, ulete mtoto nyumbani, mwenyewe nitazika. Nikaenda nikaongea na hao marafiki zangu. Tuna pesa ya kubeba mtoto ati tulipe gari iende zike mtoto. Huyo rafiki yangu mama akaniambia unaona kitu tutafanya? Sisi twende mochari wadunge mtoto dawa. Sisi tuweke mtoto kwa bag. Twende tubani. Mimi ndio nitakaa naye kwa dirisha. Tupeleke mtoto ushago aenda zikwe. Tutatoa wapi hiyo pesa yote? Sasa ile 1500 yenye alinipatia ndio hao watu wa mochari walisema hata sisi usitulipe. Tumeona maisha shida yenye umekaa naye hapa. Mtangu mtoto akiwa nasari. Hiyo pesa tumia tu muende Western. Watu wakatutengenezea mtoto vizuri, wakaweka kwa bagi ya mgongo. Wakapatia msichana akalea. Wakaniambia na wewe ujikaushe. Usisikie chochote. Nilikuwa nalia mpaka naisha nguvu. Wakaniambia unajua wakati utaenda tu utoe hiyo machozi yako kwa gari, maaskari watawashika na mtaishi ndani milele. Juu watapata mmebeba maiti kwa gari. Kweli tulitoka saa 7 mchana. Tukaenda kuchukua hapa afya center. Tukatoka tukasafiri. Mama yangu akaniambia nimeongea na mama wa kanisa tunakungoja. Mkuje mkifika stage
mtupigie simu, tuwatumie watu wa pikipiki wawachukue, alafu tutajua vile watawaleta kwa bo. Kweli tukakaribia kufika Eldoret, tukapiga, tukapata watu wa pikipiki wanatungojea, tukiwa mama 3 na mtoto kwa bag. Wakatupeleka kwa boma, utufikisha kwa boma, mama akapokea mtoto, akamvalisha nguo za kumzika, tukapata wametengeneza mpaka jeneza hapo. Tukazika huyo mtoto usiku kwetu. Mama yangu akaniambia usijaribu kubeba mdomo yako mwambie mahali ulizika mtoto. Mwambie tu ulimwacha wapi? Mbagathi vile alikuwa anataka. Usimwambie. Nikakaa nyumbani nikaombewa, tukazika mamangu. Mama ndio walizika huyo mtoto wenyewe. Juu ilikuwa usiku. Ukaa nyumbani ndio sasa nikamaliza karibu mwezi nyumbani ndio nikarudi. Ita mwanaume akutafuti. Ashughuliki. Kurudi sasa nikarudi nichukue mtoto wangu mahali yako. Nikaenda nikachukua mtoto. Mama akaniambia sasa itabidi ufikiri. Nikaambia haina shida. Wakaniambia sisi tutakuchangia lakini enda umpime ndio ujue vile utatoka na vitu za. Juu ukienda tu kutoa vitu kienyeji utajua ujui. Atakumaliza. Huyo mtu wako anakaanga muuaji. Sasa tukakaa nao mama nikamwambia unajua hata kukula kwa hii nyumba ni shida na huyo mtoto hawezi kula hapa chakula. Ndio hiyo hawa wanamuinda wanawake. Sasa huyo mama mwingine pia akazaa mtoto wake tena hapo. Sasa nikaona hiyo maneno madharau imekuwa mingi. Sasa baadaye akaenda kulala. Mimi nikachukua mtoto. Nikasema mimi nataka ni time tu. Hata afadhali hizo manguo zikae. Mimi nataka nitoke tu. Niende niishi hata kama ni huko kwa kanisa. Hata kama ni kwa barabara. Afadhali niende niishi tu mahali popote penye sitasikia shida, mahali kuna amani. Kweli nilitime wamelala na huyo mwanamke. Alikuwa ameninyang'anya mpaka simu nilikuwa nayo. Kutime nimejua milango wafungi ziko tu wazi. Kuangalia hivi bedroom nikaona wamelala, wamejifunika, wameshikana kabisa wamelala. Nikaenda nikachukua simu. Nikachukua hadi kifungua, nilikuwa na kifungulia milango zote ameweka hapo. Nikakuja nikafungua milango, nimefunga mtoto kwa mgongo. Nikarudi nikawafungia, mimi nikatoka. Kutoka nikaenda kwa kanisa, kuishi kwa kanisa na hao mama. Ukaa na hao mama huko, wakaniambia sasa nguo zako utapata aje. Nikamwambia nguo nitajua vile nitapa. Nikapigia huyo mwanamke mwenye ako kwa nyumba. Nikamwambia uniambie Josu ulikuwa unataka nitoke kwako. Akaniambia tu umefanya kitu ya maana. Nikamwambia kitu nitafanya. Akaniambia mtoto akikuchokesha unirudishie nitakulelea vizuri. Nikamwambia umtime kama ametoka uniite nikuje nichukue vitu zangu. Kweli alimtime. Ilikuwa kama saa 1. Akaniambia kuja uchukue ametoka. Nikakuja na mama tena rafiki yangu. Ukuja mwanamke akatufungulia. Tumeingia tu hivi tumepaka manguo. Mwanaume ndio yeye amefika. Sasa ndiye alichukua manguo. Wanataka nini hapa? Si walienda. Sasa alikuwa anatoa bag hivi akiwachilia kwa stairs. Nenda urokote huko. Akanitupia vitu zangu zote zikaishia nje. Mimi nikaenda nikachukua vitu zangu. Hivyo ndio tulitoka. Tumepigwa, tuko na maumivu, tukaenda na huyo mama. Huyo mama analia tu. Tukaenda kuanza kuishi nao sasa. Kwa kanisa tu akanipatia kanyumba hapo. Kibira sasa. Kibira sasa. Tukakaa Kibira, wakanitafutia hizi kazi. Mimi nimefanya mpaka mjengo. Mjengo nilikuwa nabeba simiti napandisha kutoka chini mpaka juu. Hata mwingine alikuwa ananiambia, "Na wewe ukaangi kama mwenye uko na shida." Mimi nilimwambia mimi hata nikiwa na shida, mimi mtu hawezi jua. Unajituma. Na kaanga tu vile niko hivi na struggle tu. Tukafanya hiyo mjengo. Ndio sasa huyu mama akaniambia nimepata nyumba mahali kwingine kunaitwa South B. Twende uende uulizie huko nyumba zinakuanga cheap. Nikaenda South B. Sasa bahati mbaya huko South B mahali alinipeleka, si ni huko mahali tulikuwa tunaishi karibu na daraja. Sasa wakati mafuriko ilikuja, mvua ilikuja usiku tumelala, ilibeba sisi tulikaa hivi tumeweka miguu hivi tu. Mpaka vyombo zilikuwa zinabebwa zikipelekwa. Mimi sasa hata nguo niko nazo ni watu walifanya kunichangia. Ni watu tu walifanya kunichangia. Hata kuna mama tulikuwa naye hapa huyo tu kwa kanisa. Ndiye akaniambia chukua hii simu, akanipea hii, akaniambia ufanye ukitumia ingawaje ni mbaya lakini ita receive na itume message. Ukipata yako unirudishi, huwezi kaa bila simu na wewe una struggle. Sasa si ndio tukatoka huko South B tukabomolewa. Nyumba walikuja kubomoa manyumba usiku. Tukagongewa ujui mahali unaenda, una hata shilingi. Uko na mtoto hapo mmoja sasa ule mwingine sister yangu alimchukua akae nyumbani na yeye. Anakaa nyumbani na yeye hata anang'ang'ana kumpeleka shule. Hata sasa yeye aliniambia ako tu kwa boma alifukuzwa school fees. Anakaa tu kwa boma sasa mimi mwenyewe nikimwambia mimi
Saa hii hata sina vile nakula, sina vile naishi. Juu sasa unajua mama, hizo stress ndio zilikuja zikazidi, mama yetu akaaga dunia sasa. Sasa tukabaki tu na huyo dada yangu sasa. Sasa mimi tukatoka huko South B ndio tukasonga hapa Wilson. Kusonga nyumba yenye tena nilikuja kupewa nikae ndani. Ndio hiyo tena inalipuka, septic inalipuka. Unaamuka unapata sewage imejaa kwa nyumba kila mahali. Ai, hata mavideo nilikuwa nazo hapo. Maji unapata inzi zimejaa mafi. Sasa ndio mama mwingine akaniambia kuja nikupatie nyumba yangu kwa sababu hii nalipisha 4,000 ukae hapo ndani. Si nikaenda nimekaa hapo karibu siku 2-3. Ananiambia wewe nimeshaambiwa na watu wewe ufanyi kazi. Wewe unakaa tu uko na mashida. Juzi amekuja akatoa vitu zangu akaweka kwa mlango. Kama nimetoka tu nimeenda kibarua kufulia mtu manguo. Nikakuja nikapata ametoa, mtoto alikuwa amekaa tu hapo kwa mlango amejihurumia. Manguo ziko nje kila kitu. Amepiga mlango msumari. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hakuna haja mwezi ishe na utanilipa. Juu nimeambiwa wewe ni uniasola, una kazi, una mbele wala nyuma, hata kukula unaletewa chakula. So sasa mimi hakuna haja ukuje ufanye nini? Uingie kwa nyumba yangu. Sasa ndio rafiki akani-accommodate, akabeba hizo vitu zangu, akapeleka kwa nyumba yake. Sasa mahali niko sahi. Na huyo sasa tangu nitoke kwake, alitupa vitu kwa gorofa na akaongeza message akaniambia usiwahi rudi hapa tena. Siku ile mtoto atakuchokesha umlete, na hata usipomleta niko na watoto wengi, hata nikikufa wengine watakuja kunizika. Sasa huyo wako support mtoto. Hata hataki kujua kama huyu mtoto anakulanga. Hata kuvaa nini hataki kujua. Sasa ndio mimi nimeishi hiyo maisha ya kustruggle. Nimejaribu kufanya vibarua zenyewe upate ukose. Sasa maisha ni ngumu vile saa hii, hata vile unaniona hivi. Hata mahali pa kuishi ni shida sasa. Sina hata mahali pa kuishi sasa. Huyu alikuja akapigilia mlango yake. Haya huko kwingine nayo tukahamishwa. Wakasema huko tuko kwa daraja inafaa tuhame sasa. Sasa wakati tulitoka huko ndio watu wa kanisa wakaniambia sasa wewe ukiona maisha ni ngumu itabidi ubebe vitu zako. Huyu mwingine mwenye amekuwa accommodate juu hata kaa ako na watoto pia yeye na mzee wake ako hapo. Akaniambia kitu utafanya itabidi utoke ukuje ufanye nini? Uishi huku kwa kanisa. Mimi nimefanya mjengo, nimefanya mpaka usoja. Nilikuwa nafanya usoja hapa Kenyatta, nafungua gate. Ndio at least mtoto apate kitu ya kukula peke yake. Hata niliwahi risk hapo kwa gate. Kuna wakati wakora waliingia wanataka kuingia huko waibe madawa. Sisi tuko hapo kwa gate hatujui. Wakati nilitoka kwenda kuchungulia hivi nilikutana na kisu. Sasa hao watu kitu walifanya tu hata wao kushughulika. Walinitibu tu. Wakati ni macho ilipona wakaniambia sasa kitu utafanya uone kama utaendelea na hiyo kazi ama utawachana nayo. Sasa hiyo kazi nikaachana tu nayo juu ilikuwa na stress mingi. Sasa mimi nimeishi maisha ya shida mpaka natamani tu sai hata afadhali tu mtu tu ukufe kuliko kuwa na maisha kama hii. Sasa niko na mtoto, hata chakula ni shida, mavazi ni shida, pa kuishi pia ni shida. Sasa mtu anashinda unaweza fanyaje? Na una mtu wa kukusaidia. Mama yangu ndio yeye alikufa. Dada yangu ni mgonjwa nyumbani. Hata alinipigia simu akaniambia nyumba imeanguka side moja. Hata nashinda nafanyaje? Hata alikuwa anataka kuja huku Nairobi. Na mimi sina mali naishi, nitamleta aishi wapi? Ndio nilienda nikaanguka kwa pastor jana. Nilikuwa nataka nisaidie. Maisha imekuwa ngumu. Hata wakati nilipeana namba yake nikasema ajaribu tu asaidie mtoto. Akaniambia huyu mtoto yeye hana shughuli na yeye, kama yako na watoto wengi. Kama nimechoka na huyu mtoto ni mnyonge ama nimpeane kwa children's home huko. Na mimi nitafute vile nitaishi. Na akaniambia hata ukiendelea na mimi hata naweza kukugonga mpaka na gari. Wacha kushinda ukinifuata. Wewe kaa maisha yako. Na bado tu anaishi na wanawake wake. Hata alihama mpaka huko mahali alikuwa anaishi. Akaenda kuishi mahali pengine. Sasa hivi anaishi mahali pengine, ndio sasa mimi nisijue huko ni wapi. So saizi unakaa tu kwa church. Sasa inafaa nirudi tu kwa kanisa kwa sababu huyu mama alini-accommodate wakati yule alinifungia mlango jana, akasema mimi sina vile nitamlipa nyumba, akapigilia. Hata tukaenda saa hii nyumba imepigiliwa misumari. Sasa ndio huyu akaniambia utalala wapi na mtoto? Hata mtoto alikuwa tu nje. Sasa mtoto ako na miaka ngapi? Ako na 4. Pole sana Maureen. Sasa ndio napanga kesho
Ikifika juu sitalala kwa huyu mara 2-3. Yeye ni mtu ako na mzee na familia. Niende tu, nirudi tu kwa kanisa, niende nikae huko. Saizi umeshare story yako, na of course kuna Wakenya wataguzwa na history na wangependa support. Unaweza pena namba yako ya simu, wajue vile watakureach. Pole sana. Take your time kwanza. Mimi kitu ningeomba tu, kama kuna mwenye anasikia, mimi hata nikipata kazi, nipate tu vile naweza ishi tu. Mimi siishi kwa watu, nimeishi kwa watu, nimeona mengi. Hata kama kuna mwenye atanipatia kazi, mimi sichagui kazi. As long as hiyo kazi itanilipia nyumba na tupate vile tutakula na watoto. Kwa sababu hata huyu mwingine ako nyumbani sahi, alifukuzwa school fees. Mimi nitashukuru. Watakupata kwa namba gani? 0714 85 12 10. Okay. Yeah. Na jina? Maureen Bihenda. Okay. Maureen, pole sana kwa ile ambayo umepitia. Kwa ndoa yako na maisha yako. Yeah. Na tuna hope kwamba in the near future after tumeupload hii story, tuko family ambao ni wakarimu sana, watasimama na wewe na watakusupport ili uanze kujenga maisha yako kiupya tena. Nitashukuru. Tunakutakia kila laheri. Asante. Na matumaini yetu ni kwamba tutasikia kutoka kwako hivi karibuni kutuambia kwamba maisha yako yamebadilika, umepata mahali pa kuishi, watoto wamerudi shule, na at least hata pia umepata kazi. Asante, nitashukuru. Tuko family. That has been the story of Maureen. You have seen the kind of emotional turmoil this marriage has put her through, and this life has put her through. We're coming back to you, pleading with you to support her and help her piece back her life together. Her number will be put on the pinned comment for you to reach directly to her and support her, plus her children. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. Always keep it tuko.